Eric Moga amesema kuwa serikali itatumia takriban milioni 700 kukarabati zaidi ya kilomita 650 za barabara katika eneo la Mwea ili kupunguza mzigo kwa wakulima ambao wamekuwa wakitumia mamilioni kupeleka mpunga wao sokoni. There are almost 667 kilometers of roads hapa ambazo mingi zilitengenezwa from 1967, si ndio? Na hazijapata maintenance. The water levy ambayo mkulima analipa hapa, kusema kweli, haitoshi hata ku maintain the canals themselves. Some canals are in dire need of maintenance. Na ndio umesema ministry ikiongozwa na National Irrigation Authority, it pamoja na county government na pamoja na cooperatives za wakulima, tunafaa tukae chini tuwe na mazungumzo. All of us have to chip in one way or the other. Ministry to it, the budget nimekwambia ni takriban milioni, approximation engineers estimates from NIA ni karibu milioni 700. Na